tumesikia story yako, tumesikia venye umepitia vitu mingi na hali yenye goal sana kuchange kukua sana gospel artist. So far umenini, uko na album ama umeandika nyimbo ngapi? Sijatoa album because of money. Nitapata second studio, but I believe kama utakuta tu nitaenda studio and nimeandika 12 songs. Umejaribu kuandika 12 songs within that time. So soon as at least tuimbia wimbo moja. Na kiradhi moyo ku ningekuwa shangai wako. So Henry, unaweza kuwa na team umeform maybe ya kusaidia mayu. You are free to join us and we really appreciate it. Okay, sawa. So kama kuna watu huko nje viewers. Yeah. Kuna watu wanaweza taka maybe kukufollow. Yeah. Unaweza tupea details zako kidogo, maybe phone number.